Hapo ni chini ama ni juu? Hapo iko chini. Sasa wote wako chini. Sasa who is fooling who? But sasa unajua shida mheshimiwa, wewe penye umeketi hapa wananchi wakiamua kwamba wanataka kuchukua mtu wa kutoka chini whether ni Fernandez. Sasa inakueleza. Bado utachagua tu. Na mimi ukiniambia Fernandez, nitasema Fernandez amekuwa CEO wa Ketraco. Ame handle more than 150 billion, 30 billion, 65 billion. Ame run hakuna tujiona kitu tena kwa apart from hiyo vitu vingine watu watakuwa naongea. Lakini kufuatana na mimi, huyo ni mtu anaweza handle nini? Na amesomea finance, anaweza handle pesa ya county government. Hiyo inakuhakikisha kwa free. Wewe uliza unajua kile walipata nini mathematics? Alipata nini? D minus. Sa D minus. Hata mimi mwenye nilipata B plus niko mbele kwake. Kwa hesabu. Kile alipata D minus. Sasa unamweka run mheshimiwa finance. Hiyo ni fact. Fact. Mwambie akupatie nani results lipi yake uone. Kama ni original. Unajua anaweza kuwa na results mbili. Moja ni fake, nyingine ni original. Kuonesha ile original na kuambia ndio hii. Kama sio D minus nakupa 100,000. Mwambie akupatie ulete. Nikupa 100,000 kule. Alipata hesabu. Alipata D minus. Mathematics alipata D minus. Unasikia? Alafu niambia atakuja kuran finance, atakuwa ataweza kuran county government. No. Hiyo nakwambia na nakwambia for free. Sasa unaposema unatumia 3 quarters ya mali yako. Yeah. Kuhakikisha kwamba Malala si governor. Yeah. Utafanya nini? Si tutahakikisha tumeenda tumeongea na wananchi. Tuwaelezee, tutembee sababu wako na pesa mpewa na Ruto. Hata sisi tutoe pesa kwa wananchi tukwambia msichague huyu mtu. Huyu mtu atakuwa amemaliza Kakamega county. That's fact. Mutatembea. I'm ready to do that. Nikiuza lori 10, niuze matatu 7. Niuze tinga 2. Nitakuwa na pesa mzuri ya kutembea pia yangu ambaye sijaenda kuombana kama yeye anaenda kukaa huko Chitsogoi kungojea kwa mlango. Yeah. Wewe utauza vitu zako mwenyewe. Na nimeenda nimekisha nimeongea na wananchi tukua na wananijua wananchi wote. Kuna watu wa soko wananijua. Watu wa jua kali wananijua. Na wananijua mimi usema ukweli sina uongo wote. Yeah. Na sina uoga kusema ile nasema. Huyu ni kijana wetu wa nyumbani tusimweka kwa kitu hawezi. Kama ni mambo Fernandez akifaulu hii mambo ya akifaulu kuwa governor mfano, amekuwa governor. Atafutia Cleo kazi apatie vitu ya acting ama mpatie kuwe minister of sports and inaitwanga na culture. Huko ndo kuna mambo ya drama na kwa haya kuhimba atasaidia. Yeye. Yeye anakuambia ukweli.